Coño, me parece chafo. Na inakoge mebiti, inafanya kala sky mjadhi. Wacha nitupie masikini huko nyota okota okota. Mungu ataleta ingine, tumia Mungu walete. Kunini? Mkono ukipuao, ndio upatao. Man. Anjan. Natumia nini kupika leo? Sina pesa ya kununua ingine hiyo chuma, lazima tutafute. Unapeleka hiyo? Leta nisaidie hiyo, hii nataka kutumia. Ai. Choko leta hiki tunataka kutumia. Mimi nimeokota na nimeokota kwa dust. Leta ni kwa dustbin ya nani? Ai. Ni receipt ya hiyo kitu leta. Ni yangu ama ni yako? Si ni yako. Umetu ni yuko kwa dustbin yako? Ni wewe mapepo zinakuwa. Umeokota kwa dustbin ya nani? Ni yangu ama ni yako? Si ni yako. Eh, alafu leta hiyo. Unakuwa kama maskini jeuri. Sasa si umetupa. Sitoki na wewe. Wenda huko bwana. Enda bwana. Yaani hii Nairobi mtu hawezi omoka. Hawezi omoka kwa wenyewe. Unaokota tu zenyewe. Choko tunanitusi. Choko unanitusi. Unanitusi. Hii Nairobi hamnaga kitu. Tunawajua. Ningepika na nini yake? Energy Radio.